Hii diani imedidimizwa na janga sugu. Janga ambalo linatumalizia watoto wetu wa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Wakati mnapokuwa mkitafuta kazi mitaani, vijana nyuso zenu zinasikitisha mithili ya maiti iliyoaga sasa hivi. Lakini punde mnapopata vibarua vya kujaza matumbo yenu na kuweza kupata choo kizito, mnajisahau na kuanza kutuuzia sisi matajiri wenu heshima. By the way, I heard you playing this and you're so talented. Mwanga wewe, sojua haya wala ujui vibaya. Huyu ni mwanangu. Atafanya nitakavyo mimi. Nakabidhi kijana wangu, nataka umfunze maisha ya baharini. Na haswa sheria za ufuoni. Asije akasema sikujua. I love Diani, the best destination in the world. Yes, yes. Kwa ufuo wote huu. Mtu yoyote yule anayetafuta riziki hapa, ikifika jioni lazima mpelekee mzee ushuru. Ndio maana kila mtu katika ufuo yasukuma mzigo. Siku ya nyani kufa, miti zote huteleza. You and your father are stupid. Nataka malengo apewe pole mpaka na miti iliyozunguka boma lake. Nataka umfunze adabu, umfunze heshima, kesho kijiji kizima kimhurumie. Navoya mikoma, ya kaya zosi zadigo, kaya Kwale, kaya Bombo, mumrinde mzukulu wenu. Tumefanya nini? Mtu gani?